Bwana asifiwe. Your Excellency, Rais wetu mpendwa, pamoja na naibu wako Rigiji, viongozi wote, mugeni. Bwana asifiwe. Kedheri ya nina au kedheri boko mbona. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Kabati, kabati. Kaende, kaende. Asanti sana mheshimiwa rais. Hiyo ni speed yetu ya maendeleo hapa Meru. Tunasema ni 400 kilometers per hour. Ndiyo ile speed mama anapeleka naye maendeleo hapa Meru. Na sasa leo niko na rais wetu ambaye speed yake ni ya 900 kilometers per hour. Yake sasa imezidi ya kabati, kabati, kaende, kaende. Nataka kusema ni asanti kwa sababu mmefika na hii si mara ya kwanza. Mimi kunyenyekea mbele yenu niseme Mungu awabariki sana. Mumetembea Meru, Mungu awabariki sana. Na kama mama kiongozi na wakaribisha tena na tena na tena. Mambo yetu tumepeana kwako rais. Tumepeana hoja zetu, zingine tulipeleka kwa Murkomen barabara zote, hata barabara ya kutoka hapa kwenda Mbaria na kutoka Muungania kwenda upande wa Mbaria na barabara za hapa zote tumepeana na tunaamini ya kwamba zitatengenezwa. Bwana asifiwe. Nataka kukushukuru rais kwa sababu ya vile umetutendea mambo makubwa. Umetupatia bilioni moja.